Na mambo vipi na habari ya wakati kama huu hapo ulipo. Karibu sana katika mfululizo wa matangazo ya kila wiki kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani. Hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia kupitia mitandao yetu ya kijamii USAID kwenye Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram. Lakini vile vile pia tunapatikana kupitia redio wa shirika. Kama ilivyo ada, kumbuka kwamba Ubalozini Leo inakukutanisha na wadau, wataalamu na wanufaika mbali mbali wa miradi na program ambazo zinafadhiliwa na serikali ya Marekani nchini Tanzania. Tukikusogezea fursa karibu ili uweze kuziona na kuzichangamkia. Leto Mohamed Mvumbago. Wiki hii katika Ubalozini Leo niko na bwana Semali Kisamo ambaye yeye ni mratibu wa program za urasimishaji wa ardhi vijijini. Ni mradi mwingine tena ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani, shirika la USAID nchini Tanzania. Naam, kama nilivyo kujuza kama leo niko na bwana Semali Kisamo ambaye yeye ni mratibu wa program za urasimishaji wa ardhi vijijini, inafahamika kama LTA. Ni muda gani tangu mradi huu wa urasimishaji wa ardhi umeanza kusimamiwa na shirika la USAID? Asante kwa swali. Mradi huu ulianza toka December 2015 na umekuwa ukitekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo ndio ilianza December 2015 na ikaisha December 2019. Umekuwa ukitekelezwa katika maeneo mawili, kama mikoa miwili, ambapo ni mkoa wa Iringa na Mbeya, ambapo tunashirikiana karibu sana na serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Naam, na labda ni kwa nini hasa mradi huu umejikita Iringa na Mbeya? Kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali ya Marekani, umejikita zaidi katika eneo la Sagot, na kutokana na mpango ule unaitwa wa ulishaji wa chakula kwa pamoja au Feed the Future, mpango huu umejikita zaidi katika kuhakikisha usalama wa chakula, na eneo ambalo linatoa chakula kwa wingi kwa Tanzania ni eneo ambalo liko kusini mwa Tanzania, ambalo linajumuisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Ruvuma, Morogoro. Umekuwa kanda muhimu sana kwa ajili ya kutoa chakula ambacho kitaweza kulisha Afrika na dunia kwa pamoja. Swali la msingi labda ili kuweza kuweka kumbukumbu sawa hapo, USAID inafanya nini hasa katika mradi huu? Inapima, inasajili ama inagawa hati? Inafanya nini hasa katika kuwezesha mpango huu kuweza kutimia? USAID kila inachofanya inashirikiana na serikali kuweza kugatua zile sheria. Nikisema kugatua, kuna sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 ambayo ndiyo tunayotumia kwenye usajili na urasimishaji ardhi katika vijiji hizi. Tumejitahidi kupata mtekelezaji wa mradi ambaye ni LTA, ambaye yupo kule anafanya hizi kazi kwa karibu na serikali na wanakijiji. Tumeweza kusajili na kurasimisha ardhi katika vijiji 36 katika wilaya katika Iringa kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Iringa, na vile tumeweza kusajili na kurasimisha ardhi katika vijiji vitano ya Mbeya tukishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na tumeweza kupima na kuhakiki vipande vya ardhi 70,000 katika vijiji 41 vya Iringa na Mbeya, na vivyo tumeweza kutengeneza na kutoa hati za kimila za ardhi vijijini 63,000 ambazo zimeweza kugaiwa, na 50% ya hizo hati tumeona zimegaiwa kwa wanawake. Hii ni progress kubwa kwetu na achievement kubwa sana kuwawezesha wanawake kuweza kumiliki ardhi na kuwa pati ya utega uchumi wa, na maendeleo katika jamii zao. USAID na washirika wake mbali mbali wameingia na kufadhili mradi huu. Kwa nini bado kuna umuhimu wa mwananchi kuweza kuchangia? Kwa nini sio bure? Tumeona umuhimu. Ardhi ni kitu ambacho hakiharibiki, hakiozi na ina thamani kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia na watoto, na vile vile kwa ajili ya kitega uchumi. Kwa hiyo tumesema sisi ufadhili wetu kisha, lengo letu ni nini hasa baada hapo? Lengo letu hatutaki kuacha pengo ambalo litakuwa lizibiki. Kwa hiyo tumeona wananchi wawe pati
ya kutatua matatizo yao katika jamii, kwa kuwawezesha wao sasa kuchangia na kuingia katika gharama hizi, zitasaidia wao kuweza kupata hati hizi miliki ambazo zitawasaidia wao kuinua vitega uchumi vyao, kuweza kupata mikopo katika benki mbalimbali ili kuendeleza shughuli zao za kilimo. Na tunajua wanakijiji wengi katika maeneo haya ya wilaya za Iringa na Mbeya wamejikita zaidi katika kilimo. Kilimo ndio uti mgongo wa nchi na ndio ambao chimbuko kubwa kazi kubwa ambao wanavijiji wengi wanafanya katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kuwa na hati miliki ya kimila ya ardhi inakutambua rasmi wewe ni mmiliki wa ardhi, unaweza kupata mikopo, unaweza kupata ushiriki wa watu wengine wadau ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji katika eneo lako, ikiwepo kilimo, iko kilimo kikubwa, kilimo cha kati. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kuwa na hati miliki ya ardhi kuliko kutokuwa kusajiliwa kabisa. Na tukizungumzia gharama hapo katika kuweza kuwekana sawa, pia ni gharama ile ambayo tunaifahamu ni shilingi 1030 au kuna gharama nyingine ya ziada zaidi ya hapo? Asante ndugu mtazamaji, tuliangalia uwezekano wa kutokana na awamu ya kwanza ya mradi kuona kwamba gharama za usajili tulizozifanya sisi kutokana na ufadhili wetu kwamba tunaweza tukatekeleza kwa gharama ya 1030. Gharama ya 1030 ina include hati husika, upimaji na vile vile kuproduce ile hati kwa kila mwana kijiji katika kijiji husika. Na tunashirikiana karibu sana na serikali kwa sababu serikali wao ndio wadau, ndio wamiliki wa zile hati. Kwa hiyo bila wao kuwa karibu na sisi hatuwezi kutoa zile hati kwa wakati na kwa muda mwafaka katika wana kijiji. Naam, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Old Bagamoyo Road Msasani, Dar es Salaam, ndani ya kuta za ubalozi wa Marekani. Na leo niko na bwana Semali Kisamu ambaye yeye ni mratibu wa program za upimaji, urasimishaji pamoja na ugawaji wa hati miliki za ardhi vijijini. Mradi unaofahamika kama LTA ulio ndani ya ufadhili wa shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani. Kumbuka kwamba matangazo haya yanarushwa moja kwa moja kupitia redio wa shirika, bila kusahau kwenye mitandao yetu ya kijamii: Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Unaweza ukalike, ukasubscribe na ukacomment hapo, nasi tutaruka moja kwa moja na maoni, maswali ama chochote ambacho utakuwa umetuandikia. Ili kuweza kushiriki kwenye kipindi hiki, kumbuka pia unaweza ukatuma message ama ujumbe mfupi kupitia namba 0677 679 339, nasi tutayafanyia kazi yale yote ambayo utatuandikia. Na ushiriki wa mradi huu kwa upande wa wanakijiji, hususan wale ambao wapo katika makundi maalum, wale mavu, wanawake na kadhalika, ukoje? Kitu ambacho kimoja tulikifanya ambacho ni kizuri na naweza nikasema kwamba kimesaidia kuweka utaratibu mzuri, tumeunda kamati ya ardhi ya vijiji, ambayo katika kamati za ardhi ya vijiji 50% ya kamati hizi lazima ushiriki wa wanawake uwepo, na ushiriki wa vijana lazima uwepo, wazee na watu wazee na walemavu ambao wale disadvantage. Kwa kamati hizi zinaundwa na mwakilishi angalau mmoja kutoka kila kitongoji ambaye sio kiongozi, na inakuwa ina idadi ya watu 6 ambao kati yao 50 lazima wao wanawake kama nilivyosema hapo awali. Na kamati ya ardhi ya kijiji inawatia saini wanaoteuliwa na halmashauri ya kijiji na wanapitishwa na mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo kuna ushirikishwaji mkubwa sana wa kijiji katika ngazi ya chini mpaka ya juu ya maamuzi katika utaratibu wote wa uchangiaji, na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Iringa au Mbeya zinakuwepo katika huo mchakato, kwa wanasimamia ule mchakato wote na wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo ninaweza nikasema makundi yote ya jamii yanashirikishwa: wanawake, vijana, watoto na pamoja na walemavu. Naam, nikirudi kwako tena bwana Semali Kisamu, tukiangalia upande wa mafanikio na changamoto,
Hebu niambie ni changamoto zipi na mafanikio yapi ambayo mradi umeshayapata hadi sasa? Mafanikio ni makubwa. Naweza nikasema toka tumeanza programu hii, ufadhili wa mradi huu umepokelewa kwa 100% na serikali. Na ufadhili wote ule ambao unakuja katika nchi lazima kwanza mdau au mbia wako mkubwa awe serikali. Kama serikali hata kubali au hata kuwa pamoja na wewe, huwezi kuweza kutekeleza au kufanikiwa katika utekelezaji wa mradi husika. So toka tumeanza mradi huu wa usafishaji wa ardhi vijijini, tumeona ushirikiano mkubwa sana kwanza kati ya serikali na sisi kama wabia wafadhili, ambapo Wizara ya Ardhi imeweza kuchukua nasema zile taratibu zetu na procedures zote ambazo tumezitumia katika usajili wa ardhi kuziingiza sasa rasmi katika mfumo wa serikali. Nikisema mfumo wa serikali ninamaanisha kwamba sasa wanaenda kurekebisha sheria za ardhi ili kuweza kuingiza sasa utaratibu uliotumiwa na LTA kupitia master and trust kama mbinu au kama tool moja hapo ya kuweza kusaidia urasimishaji wa ardhi vijijini. Hiyo naweza ngasema ni fanikio moja kubwa sana. Changamoto zipo, siwezi kukataa, na nyingi zinatokana na mabadiliko ya viongozi katika serikali husika. Tunafanya kazi karibu sana na halmashauri ya wilaya Iringa na vile halmashauri ya Mbeya. Na kwa kipindi ambacho mradi umetoka umeanza 2015 mpaka 2019, tumeona mabadiliko mbalimbali ya viongozi katika ngazi ya wizara. Na tumeona vile vile muundo wa wizara ukibadilishwa. Mwanzo walikuwa naenda kwa mtindo wa kuwa na wanaita satellite, so satellite wanaita commission, commissioner office zimegawanywa katika mikoa. Mikoa labda 10 au 5 inaweza kuwa inahudumiwa na kanda ya kati, kanda ya kusini, kanda. Sasa hiyo imefutwa sasa hivi. Wamefungua ofisi katika kila mkoa sasa hivi. Kutakuwa kuna ofisi za ardhi kila mkoa na kutakuwa kuna wataalamu. Mkoa umezidi kuleta zile huduma karibu, lakini tunajua kabisa kwamba muundo ukianza mwingine mpya kuna ucheleweshaji wa maamuzi kutokana kwamba watu ni wapya mpaka wajifunze mpaka waelewe na vitu kama hivyo inachukua muda. Hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini inaongeleka na tunaweza tukakaa tukafanya vikao na tukaeleweshana na tukaambiana kuhusu mradi na wakaelewa. Changamoto ya pili, bado mwamko kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuwa na hati miliki za ardhi bado ni mdogo, na tunahitaji sana kuongeza juhudi za kuelimisha watu umuhimu wa kumiliki ardhi, kuwa na hati. Bado watu waone umuhimu huo, na vile vile bado kuna mwamko mdogo kupitia kundi la wanaume kuruhusu wanawake kumiliki ardhi. Bado kuna mfumo dume ambao watu wanaamini kwamba mwanamke hatakiwi kuwa na hata hana thamani, yani hatakiwi kumiliki ardhi. Lakini mimi nasema hapana, hili jambo inabidi liendelee kuzungumzwa, na kwenye vikao hivi ambavyo tunaendelea kufanya tunazidi kuelimisha wakina baba zaidi umuhimu wa kina mama kumiliki ardhi pamoja au wao wenyewe kumiliki vile vile, kwa sababu inasaidia kuongeza usalama katika kaya. Mfano baba akiondoka akifariki, mama anaweza take over na kuwaweza kuwahudumia watoto na kuwapa kipato au kuwafanya waendelee na masomo kwenda mbele. Naam, tukiwa tumeangalia mafanikio na changamoto mbalimbali za mradi, tumeangalia pia taarifa za kimsingi za mradi wa urasimishaji wa ardhi, upimaji na ugawaji wa hati. Hebu niambie neno moja la mwisho katika kuweza kuhitimisha, ambalo litaenda moja kwa moja maalum kwa wahusika wa mradi, wanufaika wa mradi, wake kwa waume, jamii yote kwa ujumla. Asante ndugu mtazamaji, naweza nikasema kwamba nawashauri wahakiki ardhi wapate hati miliki ambazo zitasaidia sana kutatua migogoro katika jamii zao. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni ni mfugaji, kuwa na kipande cha kile hati miliki inakuwezesha wewe kwanza kupata usalama kwenye kaya yako, na vile vile inakuwezesha wewe kiuchumi kuweza kupata huduma nyingine mbalimbali za kijamii, ikiwemo mikopo, ikiwemo uwekezaji,
wa muda wa kati, muda mfupi, kati na mrefu. Kwa hiyo ardhi ndio thamani yako, ardhi ndio utajiri wako. Naam, huyo alikuwa ni bwana Semali Kisamo ambaye ni mratibu wa programu ya urasimishaji, upimaji na ugawaji wa hati miliki za ardhi vijijini. Mradi huu upo chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani. Mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha, naomba niwete sekunde chache za Longa na Karen, ambapo leo atakuletea dondo za msingi ambazo unapaswa kuzijua kuhusiana na elimu ya juu nchini Marekani. Je, wajua kwamba Marekani ni nchi inayoongoza kwa kuwa na vyuo vingi zaidi vya elimu ya juu duniani, ikiwa na vyuo zaidi ya 4,000 mpaka sasa? Na Tanzania kwa mwaka 2019 kupitia balozi wa Marekani nchini tulifanikiwa kuwezesha wanafunzi zaidi ya 800 kwenda kusoma nchini Marekani katika ngazi ya shahada ya kwanza, shahada ya uzamili, ya masters na uzamivu, PhD. Zaidi ya 70% ya wanafunzi hawa walifanikiwa kupata udhamini kamili, yani scholarship, kupitia vyuo mbalimbali walivyovichagua. Wewe unayenisikiliza, kama ni mwanafunzi, mzazi au mlezi mwenye ndoto ya kusoma na kupata taarifa za ufadhili na elimu ya juu nchini Marekani, tafadhali tuandikie katika barua pepe eadar@state.gov. Asante sana, asante sana. Huyo alikuwa ni Karen na akiwa na Longa na Karen. Na mimi naitwa Mohamed Mvumbagu ambaye nimekuongozea matangazo haya kwa siku hii ya leo. Kumbuka pia tunapatikana katika kurasa za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu USAID. Kama una chochote ambacho ungependa kushia nasi ulichosikia kupitia kipindi hiki, unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0677 679 339, nasi tutaenda nayo hewani katika kipindi kinachofuata. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.